mzuri wamefanya. So mimi nataka kuwashukuru nyinyi. Wakati wa campaign hapa Nairobi mulitembea na sisi. Katika constituency zenu muliniombea kura na nataka niseme asante. Hawa viongozi wa Westlands hapa, Mheshimiwa Timu Wanyonyi, aliniombea kura. Hakuna mahali Westlands team alikuwa anaenda bila kuniita anasema twende tuongee na watu wa Westlands wanipatie kura pia mimi. Na nilipata kura nyingi sana hapa Westlands, nasema asante. Hata hawa ma MCAs wako hapa. Na Mheshimiwa Raila mwenyewe, kila mahali tulikuwa tunaenda tunaombea kura baba, yeye pia anatuombea kura. Na ndio maana ilinivunja moyo kuona kwamba kuna viongozi wengine wakati wa campaign walikuwa wanapigana sana hapa mbele. Wanataka kukaa mbele, wanataka baba washike mkono. Saa ile wameingia bunge, wanamea pembe. Hadi sasa wamekuwa wakubwa sana, wanashinda huyu mzee ambaye aliwatafutia kura. Mimi kama katibu nimesema, kwa sababu najua baba hako na roho mzuri atakusamea. Lakini mimi ni tofauti kidogo. Mimi nikiwa bado katibu mkuu wa chama, nitakukumbusha ya kwamba wakati ambapo chama kilihitaji usimame na wananchi wa Kenya, wewe ulikataa kusimama na wananchi. Kwa hivyo mimi usiniingize kwa vitu yako. Kila mtu afanye nini? Abebe mzigo wake na msalaba wake. Mheshimiwa Raila Odinga, sisi tuko pale kwa bunge kuwakilisha maoni ya hawa wananchi. Yesterday we were debating the president's speech. Mheshimiwa Raila, these people in bunge never allow me to say things because wanajua tukisema tutasema ukweli. Ile speech ya Ruto alitoa bunge ilikuwa ni uongo tupu. Uongo tupu. Na mimi nilisema siwezi kuenda kwa bunge nikae pale ni nyamazi saa ile mtu anasema uongo. Ningeshout kitu wanitupe nje ya bunge miezi sita. Kwa hivyo si kuenda. Lakini hapa naweza kusema alidanganya. Alituambia unga sasa imefika ati 150. Hapo Westlands mumeona unga ya 150. Huko Western tumetoka juzi, alisema gorogoro zaza ni 70. Gorogoro ya 70 mmeiona hapa. Kwa nini wewe kiongozi usimame mbele ya wananchi udanganye?